Baila mwanangu. We mama, wewe una uwezo gani wa kunizaa kidume kama mimi miraba minne? Nani mwanao hapa? Mimi ni Jan Dushman, Alman Kwela. Wewe. Mtokani hapa mwana. Wewe mganga chacha maginga toka. Chawatuma kwa Yeroda mukapigwa viboko 12. Alufu kidogo imeanza kupatikana. Wananuka dawa na ushirikina watu hao. Hovyo. Alafu nilisahau kufunga mlango au imekuwaje mpaka wakapita hawa? Za kulema na churumu mamantiri mana kirera. Huu mana matera masenemani. Awesu migumi chafu. Yuko wapi? Waini nduki hapa hapa. Sasa kama ni hapa yuko wapi sasa? Itakuwaje babangu? Maana mwanangu kila siku maswaibu tu. Mimi naondoka baba yangu. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Mkwe asija kazulika na kitu chochote kile. Kumbuka huyo ndo fly yangu baba. Huyo ndo kila kitu kwangu. Nakumbuke kuwa sijai kupenda mwanaume yote yule zaidi yake yeye. Kwa sipendi apate shida yoyote ile babangu. Natoka umenisomea dua, nikampata yeye. Nimekuwa tofauti sana. Nimeacha ujambazi. Nimekuwa mwema. Nimekuwa mcha Mungu kwa sababu yake. Nakuomba sana baba yangu. Naomba nilindie mume wangu. Kwa heri baba. Pa mama angu, tuende kwanza huku. Nifuate. Sawa. Aha, dunia. Dunia. Yangu. Be baba. Hakika nimekuza. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yemba kwa umeweza kunisaidia kufika hapa. Sasa. Nitakutuma baadaye ndo kanichukulia dawa zangu kule kule mzee bondeni. Ila kwa sasa hivi. Naomba nisomee dua. Ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi wake niwe sawa, maana kichwa kinaniuma sana. Kwa sasa anaendelea vizuri. Naona hali yake sio mbaya sana. Erati binti yangu. Naam. Nenda kule bondeni kwa yule mzee kanichukulie zile dawa. Haya, nakuja. Thank you.
Assalamu alaikum, Mama Bata. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kijana, naona uchawi wako uliokuwa nao unakudanganya. Mwenyezi Mungu amekupa hiyo karama ili uwatibu watu, uwasaidie watu, uokoe watu katika matatizo yao. Lakini wewe unatumia tofauti na kuwazuru watu, kuwapa watu maumivu ambayo hawastahili. Unajiona wewe unaweza kila kitu, si ndio? Wahenga walisema mchawi humjua mchawi mwenzake. Nafikiri hukukosea. Au alikosea? Naomba unisamehe mwanangu. Naomba unisamehe kwa niaba ya mwanangu. Nakuomba. Mama. Abi. Mimi shida yangu ni milioni mbili tu. Nitamaliza vita na nyinyi. Pass na hapo. Sina msaada mwingine tena. Karibuni sana. Mama, twende nyumbani. Huyu atakuja mwenyewe pale nyumbani kwetu. Atapiga magoti, atasaga meno na kuomba msamaha. Akishaandika hiyo talaka, naomba ulete hapa niweze kuihakiki. Ili na mimi nianze kufanya mipango ya kuweza kukuoa. Sawa bayati, nimekuelewa. Mamangu, sasa hivi nakuomba nenda nyumbani, sawa? Kila kitu kitakaa sawa, usiwe na wasiwasi. Mimi nitamwambia dua atakaa vizuri kabisa. Sawa. Baba. Naam, mama. Samani. Bila samani. Hivi wewe ulikuwa ni mganga au mganga? Ah, kwa ukweli mimi nilikabidhiwa vitabu hapo zamani. Kwa hiyo nilikuwa ni mganga, lakini natumia vitabu, sio wao kama waganga wengine wa miti shamba. La hasha. Ila kwa kipindi kirefu kidogo nimepumzika kufanya kazi ya kutibu tibu watu. Sawa. Naomba basi msaidie mkweo babangu. Nakuomba. Usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitakaa sawa kama nilivyokuambia hapo awali. Kuwa na amani mamangu. Sawa. Sasa Bairamu akitoka kule itakuwaje? Ah, mamangu. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Hawezi kutoka pale ndani. Kwani pale alipo hana akili hata moja. Yaani yupo tu kama debi ambalo halina kitu ndani yake. Ila kwa sasa hivi acha tu nikamwambie dua, kila kitu kitakaa sawa. Ili uamini hilo, baadaye atakupigia simu tuongee naye vizuri tu. Ha, sawa. Haina shida. Haya, asante. Salamu alaikum aunti mama. Wa alaikum salam. Vipi hali? Hali sio nzuri. Baba anaumwa. Nimemwacha nyumbani na mama. Na unaenda wapi? Naenda kumchukulia dawa pale kwa yule mzee. Basi ngoja mimi nifike nyumbani hapo. Wewe nenda kumchukulia dawa, tutakutana nyumbani kule kwa kaka, sawa? Haya. Kumbe kaka yangu ndo kalisuka ile swala. Na toka muda alikuwa anajua akanificha. Sasa atalipa kwenye hili.
Yani sikufichi mwanangu sasa hivi yani kawa kama chizi yani. Hatukimbiza mimi na baba yako, tokeni. Mnakaa huko nyumba yenu. Sio nini na yani ma. Pole binti yangu. Pole. Ujaumia? Naomi subiri kwanza. Pole. Pole. Asante. Uko sawa? Niko sawa. Shefa, hili tatizo la kwetu sote. Na hili pigo linaitwa kuruchuani. Tatizo hili tampata kila mmoja wetu ambaye ameshiriki katika hili. Wewe pona yako ni kufunga mdomo wako na kukaa kimya. Endapo utamwambia mtu yoyote yule yo hichi ambacho umekiona, na wewe kitakukuta kama hiki hiki kichonikuta mimi. Kwa unataka kuniambia ni mzee Simba? Sawa, kwa unafanyaje sasa kwa hili? Hii ndio maana halisi apige ni kupige. Nimepoteza pesa yangu katika mazingira ya kutatanisha sana. Nimepigana kikumbo na binti mmoja hivi. Nafika mbele nataka ninunue maji, nakuta sina hela kwenye mkoba. Nikasema ngoja niwahi. Nikuwahi ili uweze kunisaidia nauli niweze kurudi nyumbani. Umeniambia kuwa uligongana na binti. Huyo binti yukoje? Ni mweusi hivi, kama maji ya kunde fulani. Miaka kama kwenye 13, 14 hivi. Alitaka kuwa kama na mwili fulani. Ni hairati. Ni hairati. Huyo ni mtoto wa Sheikh Masudi. Huyo mtoto ni mwizi ana hatari balaa. Ni kweli kwa sababu anaonekana ni mstaarabu, mpole. Wao unaponiambia ni mwizi, ila natambua tabia zake vizuri tu. Na ulivyonielezea jinsi alivyo, moja kwa moja ni yeye, si mwingine. Ila kwa sasa hivi mama, achana na hizo habari. Nenda nyumbani tu kapumzike. Mimi acha nikamwangalia baba mkwe ili nijue hali yake inaendeleaje. Nashukuru baba. Kesho na mimi nitakuja. Sawa sawa. Ila pole sana kwa maswaibu. Asante sana. Haya mama. Haya, nashukuru. Highlight.
kufanya nini nyumbani kwangu? Hali ya kuwa unajua bado ni mke wa mtu. Leo jioni ananiandikia talaka. Nitakupokea hapa. Ukija tuna hiyo talaka. Naomba uondoke sasa hivi. Lakini siku tatu hizi ambazo hujionekana ofisini, kazi zimesha kuwa nyingi sana pale ofisini. Sasa bosi alikuwa anasema ufanye uwezavyo, ikibidi kesho ufike pale ofisini uweze kuja kuzipunguza punguza hizo umalize kabisa. Sawa, kesho mimi nitaingia sababu kama mambo kidogo, na unajua tena mke wangu hapa msafiri. Kwa kuna mambo hapa nikuwa naeka saa hapo. Ila kesho wakika lazima niingie hapo. Hata mwenye nimemiss kubofya bofya kompyuta. Okay. Lakini sema mwanangu bosi anakukubali sana. Sio umempa nini? Au ushapita pale maana wewe? Mimi ndio naniwe napita na kila mwanamke, si ndio? damu tu ya kupendwa na matajiri yao. Haya, mimi niache hapa nipumzike zangu hapo. Tutakutana ofisini kwa mama. Kesho mapema tu mimi na wewe unanikuta hapa. Basi sawa, ngoja mimi nikukimbie. Haina noma. Shehe. Shemasudi. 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 Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hivi baba atapona? Mdogo wangu nakuomba, usije ukawaze kuja kuitoa hiyo mimba. Maana dhambi ya kuua haisameheki. Ni mbaya sana. Tena kuanzia hapa duniani na hata kesho yake. Yes. Kwa nini nisiende kuongea na kaka? Nikaongea naye nimwambie Baira mwanae mke wa pili. Hili ni wazo zuri na wakili.